Huwa unapitia changamoto ya kutafuta odi mbili? Kama unapitia changamoto kama hiyo, basi mimi leo nitakwenda kukuonyesha njia sahihi na salama ya kuweza kutafuta odi mbili pindi unapohitaji kuweka mkeka. Lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo unatakiwa uvielewe kwanza kabla ya kuweza kutumia hiyo mbinu nitakayokupa. Kwanza kabisa napenda uwe msikivu, pia uwe na tahadhari kwenye haya ambayo nitakwenda kukuelewesha au kukufundisha. Kuna vitu mbalimbali huwa vinatokea endapo unapofanya jambo kama hili la kuhitaji kiasi fulani cha odds. Kwanza uwe umeshaweka kiwango cha odds ambazo unahitaji kuzipata kwa siku husika. Hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nitakuonyesha moja kwa moja namna gani unaweza kufanya na ukapata kwa urahisi kabisa. Lakini pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Lakini pia kama wewe utapenda kuwa mmoja wa members ambao wapo katika group, basi mimi naomba utanitafuta au utacomment hapa kwamba unahitaji kuwa member, basi na mimi nitajibu comment yako vile ambavyo wewe utahitaji. Kitu kingine pia ninakufundisha hii strategy leo, naomba uwe nayo makini kwa sababu hii strategy itachukua timu 4 mpaka 5 hadi 6 kama utakuwa unapenda, manake utafanya uchambuzi wa timu hizo 6 kushuka chini. Zaidi ya hapo usiongeze. Hapo utakuwa unanielewa vizuri kabisa. Mimi naenda moja kwa moja kwenye game za leo ambazo kama hivyo unavyoziona. Hizi game za leo ambazo ziko hapa, lakini mimi nitafocus katika eneo moja la kuarrange kwanza odds. Nita-arrange kwanza odds ambao nitakuja hapa kwenye labda niwaonyeshe wale ambao kidogo wasumbufu ambao hawajui kwenye hii app odds. Alafu nitautembeza huu mshale kurudisha kushoto kwangu hivi mpaka nitakapofika kwenye moja. Kuna alama hapa katikati, alafu kuna moja ya 30, maana moja ya 3. Alafu nita apply ili eneo ambalo limeandikwa apply hapa. Nita apply. Baada ya hapo unaona timu zitakazo kuwa zinafika hapa ni zile ambazo zina odds kuanzia 1.30 kushuka chini kama unavyoona hapa. Sawa? Kwa maana ndivyo nilivyoomba huku kwenye apply. Kwa hiyo nitaletewa timu za aina hiyo. Baada ya hapo mimi nitakwenda kugusa timu mojawapo ambayo ina odds moja ya 20 hadi 1.30. Mimi hii ina 1.30 nitaigusa. Baada ya hapo, kwa sababu ya 1.30, maana yake hii game kutoka sare inakuwa ni ngumu sana. Aidha ashinde wa away au ashinde wa nyumbani. Huwa inakuwaga hivyo. Kwa hiyo ndio maana nimechukua hiyo, lakini mara nyingi huwa anashindaga wa nyumbani, mara nyingi sana huwa anashindaga wa nyumbani. Sana. Kwa hiyo ukichukua hii kushinda nyumbani, yes, mara nyingi sana huwa anashindaga wa nyumbani. Lakini nini sasa ambacho mimi nataka nifanye hapa? Siendi kukuelekeza wewe ukaweke straight win hapa. Hapa mimi nakwenda kubadilisha mfumo kutoka kwenye straight win kwenda kwenye double chance. Sawa? Sasa unaifanyaje hii double chance ili niweze kupata walau game 4, 5 au 6
ambazo zitakuwa zina odd 2. Jambo nitakalokuwa nahitaji kulifanya hapa ni kutafuta eneo la double chance. Yes, kama hili hapa. Sehemu ya double chance, acha nikuonyeshe. Ni hii hapa. Kama tunavyoona hapo, kuna hii ya nyumbani, kuna katikati na kuna away. Hii ya katikati maana yake ashinde yoyote. Sawa, ashinde yoyote. Hapo tutakuwa umenielewa. Ashinde yoyote. Kwa mimi nitakwenda kugusa eneo la katikati ambalo ashinde yoyote. Ikiwa tayari uchambuzi wangu kwenye hii game inaonyesha kuna mmoja ana nguvu zaidi ya kushinda. Sawa. Nitakuja kwenye hii nayo nitatazama. Nitakuja kwenye double chance, nitaweka hii ashinde yoyote. Sawa. Nitakuja hii ambayo ina 1.28. Hakikisha upande mmoja una nguvu kuliko mwingine. Sawa, hakikisha upande mmoja una nguvu kuliko mwingine. Kama hivyo unavyoona, huyu kuna hii hapa. Sawa. Twende na tafuta yule ambaye kidogo yuko hii hapa ambaye ina 1.28. Turudi huku. Huyu hapa. Au vipi? Okay, tuangalie nani mwingine. Kuna huyu wa 1.20. Ngoja tuangalie. Huyu hapa. Sasa hapa naona mimi nimepata timu 6 lakini odds zimekuwa za chini. Kwa hiyo mimi nahitaji odd 2. Kwa hiyo itanilazimu tena walau nichukue moja. Sasa kwa hapa inakuwa issue. Kwa hiyo nitafuata ambayo ina odd ya 1.10 na ambayo ni hii hapa 1.17. Nitachukua hii ambayo nitapata odd 2. Sawa. Hii ni 2.15 odd. Kwa hiyo ukitumia mfumo huu, mimi nakuhakikishia ni mkeka salama, lakini pia kuwa mwangalifu kwa sababu hizi timu zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo take responsibility kama wewe ni unahitaji kutengeneza pesa kupitia uchambuzi wa timu, basi unatakiwa uwe pia na uangalifu katika uwekaji wako wa pesa, kwa sababu hii ni prediction na hii ninayekupa mimi ni strategy ambayo ni mbinu ambayo imeandaliwa na kwa uchambuzi yakinifu, kwa uchambuzi makini sana, uchambuzi salama. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini tunajua katika football kuna maajabu huwa yanatokea, na hii yote ni kwa sababu ya football, na sisi hatuwezi kukataa hicho kitu kwa sababu ni football. Hai ndio maisha katika football, yapo siku zote yako hivyo, kwamba kile ambacho unaona kinakupa matokeo mazuri siku kinaweza kikakupa matokeo mabaya. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo, lakini hii njia pekee ni njia ambayo inaweza ikakusaidia walau mara 3 mara 4 kwa wiki ukafanikisha kwenye uchambuzi wako. Manake hiyo ni nafasi moja nzuri sana kama wewe ni mchambuzi wa timu na unaelewa ugumu wa uchambuzi wa timu jinsi ulivyo. Hii basi inaweza ikakupa mwanga mzuri sana. Guys, wale ambao wanahitaji kuwa members kwenye group, basi wanaweza kanitafuta kwenye 0622042809. Wanaweza kanitafuta kwenye alama ya kujumlisha 255622042809. Thank you guys, thank you so much.